mwema, kwa sababu tulikuwa kwenye ukingo wa kudidimia. Kwa hivyo twamuomba Mwenyezi Mungu atupe busara, Mwenyezi Mungu atuwafikie katika pwani. Kitu ambacho kwamba ni muhimu sana, ambacho kwamba yeye alikizungumza sana, ni masala ya ardhi. Ardhi ambayo kwamba imeleta utata kwa miaka mingi. Waliopita waliona labda wakitagua waziri kutoka pwani ndio suluhisho. Mawaziri wote waliokuwa nyuma wa ardhi hawakuweza kuleta suluhisho, kwa sababu policy ilikuwa ni tofauti. Huyu amekuja na kitu ambacho kwamba amesema lazima serikali inunue ardhi kisha iwagawanyie watu ile ardhi. Kwa hivyo sisi kama Supreme Council tukishirikiana na CIPK tumeona watu ambao kwamba ni land owners wako tayari ardhi zao kuzisarenda ziuzwe ili watu wa resettle. Hii itakuwa ni suluhisho kubwa kwa watu wa pwani. Tumekaa kama ndugu, lazima tusaidiane kama ndugu. Kitu ambacho kwamba tunataka kutoa shukrani zetu ni kwamba hapa pwani ilikuwa yamalizika Mombasa na pwani nzima kwa sababu ya bandari, ndio roho yetu ya kiuchumi. Leo ameturegeshea na ametupa waziri ambaye kwamba ni mchupavu sana. Already ashafanya auditing, ameshaona zile shida zikuwa kwapi, kuna watu wamenyakuwa mabats na manini, yote ameyajua. Kwa hivyo twaomba operation zote ziwe streamlined, hii kazi ziendelee vizuri. Na pia vile vile twamshukuru kwa kuwa katika appointments ambazo amezifanya, kuna sehemu kama Lamu kutoka Uhuru hakujapata permanent secretary, yeye ametutelea permanent secretary. Mombasa vile vile, na kila mahali amepa due share. Kwa hivyo twashukuru. Na jana amesema kitu muhimu sana kuhusu madawa ya kulevya. Hili ni jambo limeendelea kwa siku nyingi sana. Dr. Samuel Ruto, tunakuambia ya kwamba sisi viongozi wa baraza la maimamu na SUPKEM na viongozi wa dini wa Kiislamu kwa ujumla, suala la madawa ya kulevya ni kero kubwa sana kwa kizazi cha leo kitakachokuja na kadhalika, na kwa maendeleo ya taifa letu la Kenya. Imekuwa ni pingamizi kubwa madawa ya kulevya. Tunakuhakikishia vile wewe uko serious, sisi tuko serious zaidi, tena na zaidi. Tungeomba kikao na wewe, tukae kwa pamoja, tushirikiane. Hivi ni vita ambo kwamba vinataka ushirikiano, na nina hakika serikali yako ikiwa imeamini, kwa sababu kuna mengi ambo kwamba tumeaona katika vita vya madawa kulevya. Tumepambana na watu ambo kwamba waliopewa majukumu ya kulinda madawa kulevya, ya kuzuia madawa kulevya, wakawa nao pia ni wafanyabiashara ndani yake. Kwa hivyo nataka tukae na wewe kwa nguvu, na tuko serious kabisa, na tuna hakika wewe kama ulivyotamka uko tayari kuondosha na kupambana. Sisi tutakueleza kuanzia mipaka mpaka vijihori mpaka vijingarawa mpaka mijimeli, vichochoro vyote ambapo kwamba vinapita madawa kulevya tunavielewa. Tunachotaka ni wewe uwe na sisi,
kwa sababu wakati wowote unapambana na kulevya ujue na hatari inakukabili kwetu sisi raia na viongozi wa dini. Kwa hivyo tuko tayari tukae pamoja na wewe na security yako tuone namna kumaliza kero hili ambalo limewaudhi na kuumiza maendeleo ya taifa la Kenya na usalama kwa ujumla. Takbir. Allah. Ile alivyosema ni ku cut down the supply. Tusiwaangalie wale watumiaji. Tutawaonea. Tuangalie ile source yake. Ametuhakikishia bandari, ma airport, mipakani kutakuwa na security ya kutosha ili wale suppliers wasijaribu kutuharibia watoto wetu. Tuna shida ya shule, fujo kweli kweli, watoto wapigana visu na nini, ni kwa sababu ya mihadarati, si kwa sababu ya umaskini, kwa sababu kuna counties ambazo ni masikini sana, kama Tana River, kama Kilifi, watu bamba maji ya kunywa hawana, chakula hakuna, lakini watoto wenda mashule kilomita mbili, kilomita tatu, na wasoma na matokeo yao ni mazuri. Hapa ni kwa sababu ya mihadarati. Tumeonana na wakuu, ma directors wa education. Tuwashukuru kwa juhudi zao wanazozifanya. Wazazi wameshindwa, hawawezi watoto. Tuwaomba serikali iki cut down supply ya drugs, itakuwa tumeondoa ile shida ambayo iliyoko. Na pia vile vile kama zile serikali zilizopita ya kirba goji, goji kirba. Goja kidogo, goja. Goja kidogo. Okay.